ningetaka kusema ya kwamba kuna watu wanakaa mbali sana, wanakaa Nairobi, wanadanganya uongozi, rais, sisi ni sisi, tunakuwa na watu. Hawa ndio watu ambao wanajua mambo hapa. Kuna watu wanaitwa impositors. Wanaipush na wana wafanyii president kazi. Hawa watu ambao unaona hapa ndio licheke, na hawa watu wote ambao wako hapa wanamfanyia kazi. Lakini wengine kwa sababu wako juu, superficial wanamwambia ni sisi tuko. Na wako inwe, saa zingine wanasema ndio wanaongoza professionals. Na hakuna kitu kama hicho. Hawa ndio wa viongozi wa hapa, na tunamshikilia rais kila wakati. Hakuna wakati tumemwacha kwa sababu ametufanyia mambo mengi sana. Kwanza alitupatia hii university. Sio mchezo kuwa na university kama hii katika eneo hili, kwa sababu tulipatiwa ile nyingine upande ule mwingine. Amepeana pesa za kujenga university. Huo uhusiano wa watu wa Meru County na wetu umewekwa na two bodies. Moja ni Ndolicheke, kwa sababu Ndolicheke inaenda across. Na hiyo ingine inaitwa Amen Professionals, hata hiyo inaenda across. Tunasema two counties, one people, na namna hiyo. Nguvu hiyo ndiyo ilituweka nguvu kabisa, na tukaenda kwa rais, akatupatia hii university na mambo mengine mengi.